Na mtazamaji, maandamano yalishuhudiwa siku ya leo kutoka kule Gatundu North, ambako ni nyumbani kwake aliyekuwa rais wa nchi ya Kenya, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na waandamanaji walijitokeza siku ya leo wakilalamikia barabara mbovu ambazo zimekuwa kwa muda bila kurekebishwa. Na wanasema ya kwamba viongozi kutoka yale maeneo wamekuwa wakiwaonga Wakenya ili waweze kunyamaza na wasahau shida zao, lakini siku ya leo Wakenya kutoka Gatundu North wamejitokeza na kufunga ile barabara ya Marigi Kandakomu Road ambayo iko kule sehemu za Gatundu North, na walionekana wakibeba migomba na kuipanda pale barabarani kwa ishara ya kwamba wamechoka na sasa wanataka serikali ifanye jambo kurekebisha zile barabara. Na mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.